Je, unataka kufahamu kuhusu ngoma mpya ya Diamond Platnumz na Rj Kanierra? Je, unamjua Rj Kanierra? Nenda moja kwa moja kwanza, usubscribe, baada ya dondosha like. Rj Kanierra, baada ya kufanya ngoma yake TIA, Diamond Platnumz, anadai kwamba hatifanya remix ya TIA pamoja na Rj Kanierra. Je, unamjua Rj Kanierra? Rj Kanierra ni msanii wa Lubumbashi, wanamuita Rj Kanierra. Rj Kanierra ni msanii wa Lubumbashi wa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa TIA, CEO wa WCB Diamond Platnumz kadai kufanya remix ya TIA kati yake yeye Diamond na Rj Kanierra ama Rj Kanierra. Fahamu matukio makali ya wasanii hapa na pale. Hii ni Platnuz TV, usisahau subscribe. Tukio la pili ambalo lina trend mtandaoni, tukio la Fali Ipupa na yule Petit Fali. Tuko pale Kinshasa. Fali Ipupa ana show yake ambayo atafanyia arena uko Ufaransa. Anadai kwamba atafanya hiyo show akiwa na huyu Petit Fali. Je, Petit Fali unamjua? Ni jamaa fulani ambaye anaiga, ambaye anaimba, ambaye anaiga mfumo wa Fali Ipupa. Petit Fali kwa Kiswahili inaitwa Fali mdogo. Kwa hiyo watu wanashangaa inakuwaje Fali Ipupa kwenda kufanya show, kufanya concert yeye pamoja na huyo Fali mdogo huko Ufaransa. Jana Fali kamkatishia passport pia akiwekea visa ya miaka miwili ili asafiri na yeye moja kwa moja pale Ufaransa kwenye ukumbi wa area ya habari motomoto, habari zinazo trendy, habari motomoto za mastaa toka hapa na pale East Africa, Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika. Ya nenda moja kwa moja usubscribe. Hii ni Platnuz TV, pia dondosha like ya kwako. Msanii wa Bongo Movie wa Tanzania, msanii mkongwe J Jesufa Suleiman, aliyeigiza movie ambayo ni trendy ya Adhabu la Penzi akishirikiana na wasanii kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wasanii kutoka Kenya. Movie inaitwa Adhabu la Penzi. Msanii J Jesufa Suleiman kasema kwamba Adhabu la Penzi sehemu ya pili ataiachia punde sipunde, watu wakaeni mkaa wa kula. Kwa hiyo msanii wa Bongo, msanii international J Jesufa Suleiman kasema kwamba Adhabu la Penzi sehemu ya pili, mashabiki wake wakae mkaa wa kula, wasubirie Adhabu la Penzi sehemu ya pili, kisha kuombwa kwa muda mrefu takriban miezi misita wa mashabiki kuandika kwamba na kumuita hadi kwenye simu kwa nini hajaachia pati ya pili ya Adhabu la Penzi. Hii ni Platnuz TV. Ukiwa bado uja subscribe ama ukiwa bado hujajiabone, jaribu kusubscribe pia dondosha like. Ya tunarudi hapa Dar es Salaam hapa Tanzania na kusema ya kwamba bado Wasafi Festival inaendelea ikiwa huko Iringa. Diamond Platnumz kuvaa nguo za maferauni, kuvaa nguo za ajabu pale Iringa. Ebana ya bado Wasafi Festival ipo bado haijaisha. Ebana ya ukiwa bado uja subscribe, jaribu subscribe. Pia tunasema asante kwa na sisi. Jaribu kuweka comment, pia dondosha like ili uwe napata notification muda wote. Tunasema asante, asubuhi njema ama jioni njema ama siku njema kwako. Tunasema asante sana.